Tuambie shuhuda wako. Unaitwa nani kwa majina? Kwa majina naitwa Rema Josefu. Kipekee namshukuru Mungu kwa kuepusha familia yangu na roho ya mauti. Ilikuwaje? Ilikuwa siku ya Jumatano. Sawa? Nilikuwa nimeota mauti ninazika. Ikajirudia tena siku ya Ijumaa na Alhamisi pia. Nikamshirikisha mama na akaniombea, akaniambia Mungu ameondoa mauti kwenye familia yako. Amen. Na pili, nashukuru Mungu kwa kumfaulisha mdogo wangu, alikuwa advance, akaniambia kwamba dada, naomba uniombee maana nafanya mtihani. Nikamwambia muamini tu Mungu, mimi sijawahi kuacha kukuombea. Na kwa sasa amemaliza mtihani na pia amepewa zawadi kwa sababu amefaulu. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi, makofi. Piga makofi kwa ajili ya shuhuda hizo. Makofi hayatoshi. Wangapi wamefurahia ushuhuda? Kuna watoto wa la 7 Maria. Kama mtoto wako alifanya mtihani wa la 7, inua mkono juu. Inua mkono juu. Wewe mwenyewe kama ulifanya, mtoto inua mkono juu. Au mtoto wako inua mkono juu. Inua vizuri. Hakikisha umetoa sadaka ya shukrani. Tumeelewana? Hakikisha umetoa nini? Sadaka ya. Piga Yesu makofi. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari?